vipi tunaendelea na nini? Leo tunazungumzia mada inayosema ulevi wa chakula. Ulevi wa chakula au wazungu wanasema food addiction. Kwamba ni hali ambayo inafika mtu anatumia chakula kama kilevi. Hana furaha, ana hajisikii vizuri, anachukua chocolate anakula. Kuna watu wengine big G masayo tunatafuna kumcomfort au kumpa furaha. Bila kutafuna big G siku hiyo hajisikii vizuri. Wengine ni nyama ya mbuzi, akifika nyumbani bila kukuta mbuzi anaondoka, hata nyumbani kama mama kapika mlenda, anaenda kufuata mbuzi kila siku na kadhalika. Tunaangalia hili swala lipo, ulevi wa chakula upo, madhara yake na kadhalika na kadhalika. Brother, umewahi kulisikia hili swala ulevi wa chakula? Kula chakula kama kilevi. Hilo swala kwamba kilevi cha chakula hicho kipo. Mfano kama wa anapenda kula sana mbuzi. Yaani bila kula mbuzi yeye hawezi kuridhika. Hata kama ni usiku anaenda kutafuta sehemu ataenda kale. Kwa hiyo ulevi upo. Yategemea na wewe mwenyewe kwamba jinsi gani unaanza kutumia. Wewe unao tatizo? Hapana. Hamna chakula chochote ambacho wewe daily lazima. Mimi na mimi na ulevi wangu mwenyewe. Ah, akili sio chakula. Nisipokunywa chai hivi. Mwingine anaanza kukuta bila kula chocolate na riziki. Lakini hapo hapo anajua kwamba chocolate ya kila ndio mboga meno. Ina madhara fulani. Eh, anaongeza sukari, mafuta, mwilini. Lakini asipokipata kitu haiwezekani. Mwingine big G masao zote tatu. Unachokoza watu, unataja big G, unachokoza watu. Anajua. Anajua mwenyewe. Big G masao zote lazima atafure big G. Bila kufa big G ya riziki. Kwa hiyo iko kitu kipo na madhara yake hapo. Kuna baadhi ya vitu vina madhara, kuna baadhi ya vitu vina madhara. Mwingine masauti pipi. Yaro kutaya natemea na pipi kabisa. Tulia mfuka. Anachukua pipi anakula. Anachukua pipi anakula. Mwingine hawezi kutembea bila maji. Kwa hiyo kila mtu ana kitu ambacho anakipenda. Kuna ulevi wa kutembea? Haa, kutembea bila maji yani. Kuna mtu anaweza kawa na kupenda kula. Asijue kwamba kumbe chakula kile kinakuwa kama ni ulevi kwake. Nasema hivyo kwa sababu gani? Sisi unajua Tanzania tunapenda kula kula sana. Kweli? Ukipata hiki unakula, ukipata ile, ila kuna chakula ambacho ni kimoja lazima kila siku ukile bila pengine wewe kujijua kwamba unapenda kwa vipo vyakula vingine vyenye madhara na vingine ambavyo sio vyenye madhara. Kwa hiyo unaweza kula pengine kwa mfano kama vya sukari sukari sana, unaweza kula sukari sana ila mwisho wa siku na ile sukari ikakuletea madhara. Kwa hiyo kuna watu ambao unaona kila siku lazima apate kichwa sukari kile karibu. Yes. Ndio. Kwa mfano kama mtu wa chai, chai lazima uweke sukari. Ila sio mwenzangu pale. Sio blaza, of course. Atusemi blaza. Chai lazima uweke sukari. Pipi. Pipi ina sukari sana. Tuende sukari sio ina sukari, ni sukari yenyewe. Kuna watu wana ulevi wa pipi? Hata wakubwa. Yes, naona mtu unakuta amebeba pipi mfukoni, pengine au kwenye mkoba wake, lazima tafune muda wote, masaa yote. Kuna big gym livosema vile vile ni pipi na ni sukari yenyewe. Kwa vitu vingi vipo tunakula ni kweli kabisa, mimi nakubaliana na mada yenu kwa hapo. Ulevi wa chips. Chipsi. Wana kulaga wangi tu. Sababu bila siku ikipita jala chips yani. Wana kulaga wangi tu. Wewe uli. Wewe uli chips. Mara moja moja. Mara moja moja. Chakula hivi au ulaji wa hivi nategemea na mazingira gani? Sababu utamkuta mwana kijiji asubuhi anapika ugali anaenda kulima. Kiumbe mchana. Ugali wa muhogo na kisamvu anakula anaenda kulima ili apate nguvu. Ukae nini? Unaona? Mchana anakula sembe dona ile usagwa kawaida anakula. Kwa hiyo tuseme swala la ulevi wa kula inategemea na mazingira watu wanaoishi. Kwa zaidi mijini. Mijini. Yaani ukija mjini ndio unaweza ukawa unachagua chakula. Mimi na muda fulani nakula hiki, muda fulani nakula hivi. Lakini vijijini 90% watu wa vijijini hawana muda. Haya anajua asubuhi dongo. Kula ugali anaenda kulima, akirudi mchana atakula sembe yake, jioni anakula dongo lake. Asubuhi amekwenda kulima. Ila hapa mjini ndio hivi, mara nile pipi, mara biskuti, chipsi mayai, kwa kukaanga ni kutokana na mazingira. Wakati wa kucheka na katuni za bwana James Guy umefika. Kuna nini leo kwenye katuni? Katuni. Tumeona katuza bwana James Gayo, tumecheka, tumelimika. Sasa mada inaendelea. Nilisafiri siku moja kwenda Pretoria, South Africa. Nilikuwa na mzee mmoja tumetoka hapa Dar es Salaam na yeye. Yeye alibeba kitimoto. Akawa amebeba kitimoto kwenye
kwenye kapu nani kama mfuko. Hicho kichimoto alikuwa kakalia mwenyewe au alikuwa kana? Wanaita nini nyama ya nguruwe ile? Ameitengeneza kabisa. Kumradhi stadi anashaka. Sasa yule mzee wakati tunakwenda mara amenunua hiki ameweka mfukoni tena akanunua hiki akaweka mfukoni kama akawa ananishirikisha na mimi wakati tumekaa na yeye kwamba ule na mimi nile nikamwambia mzee mimi ulene na basi na basi okay. Nikawa namwambia mzee mimi siwezi kila anapofika kwenye kituo anachukua hiki anakula na sasa mimi nikawa ninamuuliza mzee hakiwezi kukuletea madhara akasema mimi bila kula hata amani sina. Yani sina amani kabisa nitakuwa na pressure sana nikamwambia mbona itakuletea madhara. Sasa tulipofika njiani kule mpakani ikabidi sasa ule mzee akawa na gari na kwenda anaomba gari simame ajisaidie anaanza kushika tumbo tumbo inamuuma sasa akawa ananiambia kijana nisaidie mwambie driver au mwambie konda ashushe gari ili nijiweze kujisaidia. Ambia mzee hapa ni porini hatuwezi tuka nani hapa tutavamiwa. Yule mzee alijisaidia pale kwenye gari. Akasema kama mnachelewa mimi najisaidia. Kweli alijisaidia pale kule kwa mpangilio tu. Kama yeye aliosafiri naye alikula mpaka akaanachanganya vitu tumbo likaharibu kwa sababu kila vitu ovyo ovyo naye inakuwa vibaya. Kola msingi unakula wastani tu. Kitu chochote ambacho nakipenda. Kwa cha msingi ni kuachana nayo taratibu. Yaani fikra zinapokuja kwamba nataka ni ile ndizi. Basi unaachana nayo. Nasema ngoja leo tupike ugali tu. Wa Tanzania wameongea, tumesikia maoni yao juu ya mada pili, masuala ya food addiction au ulevi wa chakula na madhara yake kwa jamii. Wamesema kwamba ndio unaweza kuwa mlevi wa chakula na ndio chakula inaweza kuwa kilevi kama utakitumia ili uwe na amani au uwe na furaha au huwezi kupita siku bila kula hicho chakula. Kwa uangalie ujichuje kitu gani wewe kila wakati lazima ukipate pate na ubalance kuliko kuharibu afya yako na maisha yako. Haswa wa Tanzania wameliona ile pia wamesema wa Tanzania tu tunajiwekea utaratibu wa kula vyakula kwani vyakula vina madhara. Bibi bei imepanda. Sio unakuta kwa unakuwa mlevi wa gari mlenda sio kwa sababu unapenda. Bei vyakula vimepanda. Bei imepanda kwako na wale wa hivi hawajapanda bei. Wale sisi wengi wa chini. Twende tu. Mtajijua wenyewe. Sisi tunaenda tunapeleka. Haya. Kipindi daladala tumemaliza kwa leo. Tumeongea na Tanzania na nyie mnaoangalia kutoka mikoa yote ya taifa hili mmeweza kusikia na kupata uwakilishi huo. Lakini sio mwisho wa harakati hizi. Kwa hiyo tuandikie kwenye email address maoni gani unataka tujadili, vitu gani muhimu kwa changamoto kama taifa na sisi tutafanyia research tutakilete na Tanzania wataongea. Na pia kama unatumia mtandao, karibu kwenye Facebook utuagu rafiki yetu, tuangalie kwenye YouTube clips zetu na vipindi na pia utufollow kwenye Twitter ili ujue umekuwa zaidi. Kwa hiyo tumemaliza na hii daladala. Dala dala nana moka ise tulia juja kitungeza sa tupate nyuzi za kita ate nyuzi za kisuperstar kila kona tapita chakita kwa barisha tu wewe yule nye wote.